Wewe Mabutu, ile nyumba kuna zindiko pale sebleni, kuna vitu vinaingia mule. Haya, tulikataza hakuna kunywa pombe, wapangaji wako wanaingia na pombe. Tulikataza kula nyama, wapangaji wako wanakula nyama tu, wanajiachia. Upo tu? Umeshindwa kazi? Hapana mkuu. Shida nini? Haya, umeleta mmoja. Maagizo nampaga nani? Maagizo sawa ulinipa. Nilienda nikawakatazia kila kitu. Lakini bado wanarudia. Inabidi waje wote. Umemleta huyu mmoja tumpaka mafuta peke yake? Hapana. Inabidi wote wawili waje tuwapake mafuta hapa. Lakini mkuu, ambacho nakuomba, nenda kamfuate mwenyewe kwa sababu mimi nikienda nikamfuata tena na yule nimekuja naye huyu, na wewe kamchukue yule ambaye yupo kule. Umemshindwa? Nimemshindwa. Ana ilizi? Hapana, hana ilizi. Ana kushinda nguvu? Hapana. Kwa nende mimi sasa? Ndio. Wewe umeshindwa kwa hiyo? Hapana mkuu, sijashindwa. Au nikutume kikaragosi? Alafu mbona kama mnalemba lemba? Kama mnashindwa mnitume mimi. Yes, yes, d'accord, d'accord. Yes. Huyu sasa hivi toka amesuka haya Mabutu, sio amekuaje? Mvivu. Si ni yuke nende mwenyewe? Kwa umemshindwa kabisa? Hapana mkuu. Mkuu, mimi hiyo kazi naiweza. Niagize mimi. D'accord, d'accord. Nisubiri dakika mbili na waleta wote wawili. Tunapaka mafuta wote wawili, tunapelekea moto, tunakisha wanaomba maji. Sawa? Sawa mkuu. Nisubirini. Sasa ole wako mtu ajikuta na kipele kwenye vidole. Tamkata iko kidole. Kija leo huyu. Taga muo mwenyewe. Napeleka kule kashaliwa. Naona umekuja. Wewe ndo mbishi namba moja. Sasa leo na kuzagamua na kukula na kudavangula. Unajua kudavanguliwa? Unakutana na jini kisiki na kupaka mafuta. Kisha kupaka mafuta? Mwangu. Nishtua mke wangu, kuna nini? Mume wangu. Nilikuwa naota. Ulikuwa unaota? Nilikuwa naota. Nini? Mke wangu, kuna mtu anagonga mlango. Nenda kamwangalia ni nani. Sawa. Mani ungejua upendo wangu ni wa kweli, ningekushika mikono za vyote usiku na mchana. Na kuwaza kila saa, moyo unadunda sana. Nataka uwe wangu tu. Natamani ungejua huu moyo unavyokuona, kila siku unavyoparara kwa ajili yako tu. Karibu mamangu. Asante mwanangu. Shikamoo mama. Marahaba, za hapa. Salama za utokako. Uko salama, sijui nyie mndani. Hivyo hivyo, mambo magumu mamangu sasa hivi. Karibu. Japo tumechelewa kuamka, samahani kwa kukalisha nje lakini. Hapana, sio kwamba mnanikalisha nje. Vipi swala la kodi yangu? Mama, kodi nakumbuka mama. Lakini bado mambo magumu mama, tuvumilie kidogo. Sio kama mambo magumu. Ingekuwa mambo magumu mnalala mpaka saa hizi. Ya tu mambo yalitokea mama. Ndio maana nimechelewa kulala, nimechelewa kuamka pia, samahani. Haya, sawa. Lakini
Nakumbuka mama. Lakini sasa hizi mambo magumu, tuvumilie kidogo. Sio kwamba niwavumilie. Kumbukeni miezi sita yote mpaka sasa hizi. Lakini kumbukeni mashaiti yangu mdani. Nishawambia msiweke fenicha yote mdani. Afu kingine niliwaambia naomba umwambie mume wako. Asiwe anakunywa pombe mdani mwangu. Umeelewa? Nimekuelewa mama. Nitamwambia wala usijali. Sawa, mimi naenda. Lakini kodi yangu. Ruba lako tamu. Nakufikiria siku zote napenda tamu nanipa mrembo wangu we unaniacha hoi. Kuna kitu kinaendelea hapa, sio bure. Na kwa nini yeye aje kwenye ndoto zangu usiku na haya masharti yote? Moyo unadunda sana, nataka uwe wangu tu. Ego zinakuja na natamani ungejua moyo unavyokuona kila siku unapopanda hapa. Ndio nataka nielekeze sana. Asipona unaondoka bila kula. Kwa nini? Kula mimi nimekunywa pombe hapa afu mwili najisikia vibaya, mimi hakuna kitu kinachopita. Haina hata kukoga. Umekoga kweli? Mke wangu, mambo mengine siku moja moja yanapita tu. Sasa mambo mengi wewe. Na huku chumbani huku kufanyia usafi, maana toilet tunaona saizi kidogo kuna toa huko kidogo fanyia nani hivyo. Sasa kama nilivyo kuelekeza, mimi nataka niwahi kazini, sawa? Lakini mama mwenye nyumba kaja, unajua? Alikuwa anasema anataka kodi yake. Haina shida, namtafutia, haina shida. Pesa sio tatizo. Alafu kingine kuhusu pombe. Si nilikwambia uache pombe wewe lakini. Sasa huyu mama mwenye nyumba katuambia tusiweke feni, hatujaweka. Sasa pombe huko chumbani ataziona. Feni cha sawa zipo pale sebleni. Huko chumbani hawezi kuingia chupa zangu, kwani mimi nanywaga sebleni. Mimi wasinywe sebleni mke wangu. Si ndio kukwambia kuhusu ile ndoto lakini mke wangu. Hiyo ni ndoto tu mke wangu, wewe usijali. Ndoto wewe unaona, ningoja niwahi mteja huyu 15,000 mke wangu. Baadaye baba huyo jamaa.